Leo tulikuwa na baraza la kupitisha bajeti ya mwaka 26-27. Tumepitisha bajeti kuu ya mwaka 26-27 yenye kiwango cha fedha bilioni 49.03, ongezeko la milioni 19 kutoka bajeti ya mwaka 25-26. Lakini kuna mambo mengi ambayo tumependekeza kwenda kufanya katika bajeti hiyo baada ya mchakato wa bajeti kumalizika na kuanza utekelezaji wa bajeti halisi ambayo itaanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2026 kwenda 27. Lakini tumegusa maeneo mbalimbali. Tumegusa kwenye elimu msingi, tumegusa elimu sekondari, tumegusa miundombinu ya barabara, tumegusa afya pamoja na mambo kadha wa kadha ambayo yanawahusu wananchi kwa ujumla wake. Tunategemea bajeti ikianza kutekelezwa, tutatekeleza kwa 100% yale ambayo yanahitajika kwa wananchi, na bajeti kuu kwa ujumla ni bilioni 49.03. Lakini kwa umuhimu tunategemea kwenda kuchimba visima vya maji kwa spidi kubwa. Tumetenga zaidi ya bilioni 600 kununua gari kwa ajili ya kuchimba visima. Tunajua mji wa Tunduma una changamoto kubwa, lakini kuna mradi ambao tunausubiri kutoka serikali kuu ambao unatoka katika Mto Songwe kuja Tunduma. Pamoja na hayo yote, tumeona tutenge gari kwa mapato ya ndani ili tupeleke mpaka vichochoroni maji. Kwa hiyo tutachimba visima vingi kwa mtambo ambao tumeutengea fedha na tutaununua katika bajeti husika ya mwaka 26-27. Makusanyo ya mapato ya ndani tunakwenda kukusanya bilioni 22.3 ambayo ni ongezeko la 0.7 tofauti na mapato yaliyopita ambayo yalikuwa bilioni 22, utofauti wa mwaka 2025-26 kwenda 2026-27. Afya Dispensary ni kituo bora kinachotoa huduma za afya kwa weledi mkubwa mjini Tunduma. Kinatoa huduma za dawa na kimaabara kwa wagonjwa wa nje. Tunapokea wenye bima na wasio na bima. Pia kuna huduma ya mama, baba na mtoto, yani RHCH. Kituo chetu kina duka kubwa la dawa maarufu kwa Dr. Mnyone kwa wagonjwa mbalimbali. Tunatoa huduma muda wote wa siku 7 za wiki. Tunapatikana Kisimani, katikati ya mji wa Tunduma, mtaa wa Tukuyu, barabara ya Riamba. Ili kupata maelezo, piga simu namba 0754 884 127 au fuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram Hope Dispensary. Nyote mnakaribishwa.